kuna mtu hii mwenye aliitisha maji. So instead of kupatiwa maji ya kunywa, akapatiwa acid ya kunywa. Yaani hiyo kitu pia mimi naniumanga kichwa. Nilikuwa naona first kwa street wa kidance, so nikakuwa moved. We have dance, which is actually one of the backbone of Angaza. Hata mimi ndo nilintroduce mambo ya kuimba Angaza. It was really hard. Because every time alikuwa anakuja Angaza, it was about discipline, hard work and God. Me hata for sure in this world, mimi nilikuwa najiona Mungu alikufa. Say I'm a very confident person. And also I came to realize that I can dance, and right now I'm still dancing. So each one of us is given 2 or 3 kids to mentor. Mi Kenya Angaza ilinisaidia. Nilifanya nikachana story ya wizi.